na umango ni hiyo maisha kwa sababu mtoto wangu alifariki. Mm. Sasa akifariki na watia huyu aoni. Mm. Sasa nitafanya namna gani? Mm. Sina mtu wa kunisaidia, sina nini. Sasa nafadhali nikufe na yeye akufe kwa sababu siwezi kumwachia mtu. Nikimwacha nikikufa nimwache huyu, huyu atateseka na atanifuata. Sasa nikauliza Mungu, ni mimi aliona tu. Hakuna mtu mwingine hapa Kenya. Aliona mimi tu. Sasa mimi itafanya na muda kali. Kama ni masista zangu wakujangi hapa kwa sababu ndio taabukizo hii mkingo. Sasa nitafanya na muda gani? Sasa nikauliza, na mtu anaweza kuja hapa? Akuje hapa karibu na mimi. Ananiitia huko mbali. Ni ureta, unataka nini? Nikamwambia sikuja karibu, asa wewe ukuja. Wanakuogopa je mtoto wako hicho hivi? Ni. Sasa wananiokopa mimi naenda, wananiambia tuko na vitu hapa utachukua. Nikamwambia nitachukua. Hata naendaka kwa kiara. Inawekwa nini? Kwa dustbin. Kwa dustbin. Na chakula na chakua. Nakuja nampatia kwa sababu. Hi guys, I'm Cecilia and welcome back to my channel. Welcome to Single Parents Talk Show. And guys, today I'm here at Kiambu County. Niko na single mom namuona hapa. Ni shushu ya huu mtoto. Huu mtoto wa mzazi wake alifariki na huyu ni niba yake. So nikaona nimlete niba kwa sababu shushu yake haizijua kuongea Kiswahili. Hata ongea Kiswahili vizuri venye mtaelewa. But let's hear from her. Sasa mami. Mzuri. Unaitwa nani? Naitwa Nancy Wanjiku. Huyu mtoto wako hapa ni nani kwako? Ni shushu, nikashushuka yangu. Okay. Eh. So tunataka tuongee na huyu msichana, huyu naiba yako ndio atuelezee story ya huyu mtoto wako vizuri, ni sawa? Ni sawa. Okay, sasa? Poa sana. Unaweza tuambie unaitwa nani? Naitwa Teresia Njoki. Mimi ni naiba ya shushu. Okay, ulijua shushu kutoka lini? Miaka mingi juu tumeishi na shushu more than 20 years. Okay. So huyu mtoto tunaona hapa ni nani kwake? Huu ni mjuku wake, mamake alikufa kitambo na HIV, akamwacha akiwa bado mgonjwa wa HIV, lakini kitambo mtoto alikuwa naona, alikuwa anajipeleka na miguu zake, akagojeka ugonjwa inaitangwa meningitis. Saa kugojeka, akapoteza macho, na miguu wa hatembei, na ongeangi, lakini kitambo alikuwa naongea. Okay. Macho ilipotea juu ya meningitis. Yeah. Okay. Alizaliwa akiwa HIV. Sasa sahi mnakuanga na treatment yake like madawa ama chakula? Kuna dawa zenye ukunywa za HIV, naweza zitoa tunaweza ziona. Na chakula yake huwa anakula ugali, anakulanga chakula kama hizi tizo zingine tunakulanga. Okay. So nikuulize, mtoto wako miaka ngapi? 20 years. Wanaishi aje na shosho? Maisha unaionanga aje? Shosho wana sida mingi sana. Hata mala mingi musaidia na chakula. Na mimi sijajiweza. Shosho hana mtu wa kumsaidia. Sasa mtu akiwa na msiba kama huu, tuseme mtu ako na HIV, watu wengi uhepa. Sawa, shosho hana mtu wa kumsaidia hata. Sasa maybe msamaria mama atoke na huko aje amemletea chakula. Soso usidwa kuacha mtoto sababu ukimwacha hapa nje mfua itoke, ndio huyo jua imewaka, hana wa kumchukua hata jua kujifungulia nyumba ama kujitoa kwenye hata shosho akienda huwa anamfunganisha na hizo makamba. Namfunganisha anaenda kutafuta, unaona hata kaa kwa nyumba juu hana chakula, lazima atoke aende angalau aone kama kuna venye anaweza pata chakula. Okay, nimeona msichana amejikojolea, ni kama anajiendea haja kubwa na ndogo. Huwa shosho anafanya aje wakati amejiendea haja kubwa na ndogo pamoja? Soso huwa anatafuta ndangalizi, manguo zimeharibika libika, anamfunga. Natafuta hata tuseme kama ni mtu ametaka kitaka kuchoma takataka zake, soso anamuombanga usichome, nisaidie nazo niende nikafunge mtoto. Inakuanga hivyo jua saa chukua za nyumba zote zimeisha. Okay. So ana pampers, ati amfunge pampers? Hata hawezi jinunulia kama chakula yenyewe ni sida, atawezaje kununua pampers? Okay. Na msichana nini anafanyanga wakati yako peke yake? Haoni, haongei, hakuna kitu anafanya? Nini anafanyanga kama sasa vinya anafanya? Tuseme kama shosho aende, amwache hapa kwa nyumba bila chakula. Unajua kuna wakati inafikanga bila hana chakula. Anajifunguanisha baka akipupua na kula mafi. Anaweza kaa hivi, ajiende haja kubwa alafu achukue ikule. Anze kutoa hivi ya kikula. Juu ya njaa. Juu ya njaa. Na afu haelewi na hajui taste.
nini zake zote ajui taste ya kitu. Hata ukimpea kitu tamu, umpea kitu iko na chumvi na pilipili anakulanga zote ajui taste ya kitu. Na madawa anameza aje? Madawa anamezanga 6 jioni ndio anakunywanga madawa. Ataambiwa hii ni dawa akunywe ama inakuanga aje? Anamwekea kwa mkono na muingiza kwa mdomo na mpe maji anakunywa. Oh, hawezi kata. Okay. Tunaona haoni. So kila kitu mpaka kuvalishwa nguo, kuosha, wote ni shosho anafanya? Soso ndio anafanyanga peke yake. Na shosho kwa HIV? Soso kwa saa siwezi sema kwa HIV. Lakini siku hizi unajua hana gloves na mwosa hivyo. Huu ni mtu akona period, akiwa na period sasa anamwosanga tu hivyo juu hana gloves za kumsaidia na. Okay, nimeuliza hivyo kwa sababu nimeshindwa anaoshanga huu msichana hivyo bila kutumia chochote, kumweka dawa kwa mdomo bila kutumia anything. Na hiyo sasa ndio naofia, naona maisha yake iko hatarini pia yeye, unaona, na ana mtu akumsaidia akigojeka, sasa nani ataangalia mtoto, nani atamwangalia? Huu mtoto akizaliwa alikuwa na babake? Mamake alikuwa na watoto wawili. Mamake alikuwa amezaa watoto wawili, mwingine amekufa juzi. Pia akiwa na HIV. Na akaacha mtoto akapelekwa children's home. So maya huyu alizaa watoto wawili wakiwa HIV. Mmoja amekufa akaacha mtoto. Akaacha mtoto. Shosho akasidwa kuangalia mtoto, huo mtoto ako children's home. Okay. Na sasa shosho anafanyanga kazi gani? Vibarua tu anaenda anaomba mtu ampe alime, analipwa na unga, anakuja anapikia mtoto. Okay. Shosho, sijui kama utaweza kuongea Kiswahili kidogo. Unaweza elezea mtu mkiamka mnaanzanga aje siku yenu na huyo msichana? Nikiamka, mimi naamka mbeleni. Nakuja hapa kwa mesa naomba. Nikimaliza kuomba, nakuja hapa nje naweka maji ya kumsafisha. Na muamusha. Nafunga kama karatasi ya mkate. Mkate naweka kwa mkono. Naweka hii dio. Sasa namuosha naye. Na hiyo wakati umemwacha unamfunga dio akae ama unamfunga juu? Namfunga ndio asiamke, aende atembee hivi, ndio nikute anaanguka. Ndio namfunga na hii kamba. Na wakati unapata amekula haja yake kubwa, unasikiaje? Inasikia vibaya sana, hata mimi naanza kulia. Kwa sababu nauliza Mungu, ni mimi unipatia hii msalaba kwa nini? Na mimi maskini. Ulinipatia hii msalaba. Uwezi kupatia kitonga. Mara matajiri. Na unajua mtu akigojeka hii ugonjwa, watu hata dada zako, hata ndugu zako wanakuhepa. Wawezi kukakaribia wewe. Kwa sababu wanaweza kuapukizwa ni HIV. Sasa mimi nauliza Mungu, kwa nini uliniweka hivi? Watu wananidharau, wanaona mimi mkumbavu. Ungepatia wale matajiri, kwa sababu matajiri wanaandika mtu. Sasa nitafanya nini? Sina mtu, hata madugu zangu wengine ni matajiri, wakujangi hapa. Niliona kama mimi nategwa. Nikiafanya nini? Afadhali Mungu atuite na hii mtoto. Hata mimi naomba kwa Mungu akiniita aniambie siwezi kuwajia huyu mtu mwingine. Kwa sababu atatezeka. Kwa sababu kama nini ni shosho ule mbaya, ningeua huyu mtoto. Lakini siwezi kumuua. Wacha tukae na yeye. Ni shida gani mnapitia sana na huyu mtoto mama? Chakula nini? Ni shida chakula. Tunasindia, tuna chakula tupati. Tupati hii matunda kwa sababu hii ugonjwa unataka matunda. Sasa nitapata wapi? Na nikiona kibarua wiki moja ni siku moja tu. Mtu anakuja hapa na niambia shosho nataka kibarua, nikamwambia naenda. Kuna miaka ngapi? Nilizaliwa 1951. So sijui tutafanyia hesabu ya miaka yake. Uko na miaka kama 70. Lebo, yeni. So mami nikuulize, wakati amejiendea haja kubwa na ndoo, unafua hizo nguo bado? Nafua, nitafanyaji. Na sina nguo zingine, ati nitupe hizi kwa sababu anaenda kwa choo. Nafua hiyo mafi. Na inafanyika kila siku ama ni wakati mgani inafanyika? Anajiendea haja kubwa tu hapo? Anajiendea tu hapo, hata kukojoa anakojoa hapo. Na mnalala aje? Aiko na kitanda yake na mimi yangu. Anaamkanga asubuhi, usiku ama inakuanga aje? Akikataa kusiba mzuri, anakonga hii mabati.
asiposhiba vizuri. Eh, unasikia hai, huyo yeye kusiba mzuri, lakini akisiba mzuri hawezi kukonga. Okay. Mm. We, so nikuulize, huyo mtoto amoi jaribu kupelekwa hata shule ya disabilities? Kwa saa hii, sosho aliambiwa ati ajue, huyo akijua kutembea mwenyewe, anaweza pelekwa ingine ilikuwa dhika. Lakini, akaenda therapy Kiambu, miguu yake iku nyoka juu, anasinanga kama ameketi chini. Sasa miguu yake iku kaa straight, okay, ikikata. Okay, na hivi venye naona ni kama amekula kucha, hizi mpaka zinatoka damu. Anakulanga kujifanya. Ni anafanyanga hivi, hivi. Na miguu ni yeye pia? Ni yeye pia. Sino, amekula ama amefikaje? Sasa akichukua mguu hivi, anafanya hivi. Na hii mkono yake. Hizi alama zote? Alama hizi. Na kufura? Kufura anaweza fura kwa sababu anakaanga chini sana. Anaweza kufura. Lakini hii nilikuwa na mpeleka kliniki. Akaingiza mguu kwa nduthi. Ikadheo. Ikafanyo hivyo. Nikampeleka kwa sibitali. Akashono. Kushono usiku alipomoa hiyo vi. Nikaambia Mungu mimi sina pesa ya kumpeleka hospitali. We Mungu ponesha hii kidoda. Mami umekaa naye 20 years hivi venye yako hivi? Nakaa na yeye tu. Kuulize mtu mwenye anaweza anawatazama mnaweza mwambia saidie shosho aje juu hata msichana anahitaji hata wheelchair. Mimi naweza omba tu apatiwe chakula, asaidiwe na wheelchair, hata pampers, sio kufua mafi ya mtu mgonjwa na ana hata gloves. Yenyewe hata maisha yake iko hatarini. Msamaria mwema amsaidie venye atapata gloves. Hiyo wheelchair na chakula. Sana sana hata chakula. Huu mtoto huu anapiga duru sana mchana huku akiwa na njaa. Paka watu wanastuka mtoto amefanywa ni nani njaa. Akiwa na njaa anapiganga nduru saidi. Huu neighbor wangu ananisaidia. Siku ingine nikienda kwake ana. Sasa nitafanya magula gani? Na mama ukiona umezika mtoto wako nini nakuuma sana umezika mtoto? Ninaumwa kwa roho. Ni mimi Mungu aliniumba niteseke hivi. Na sina nini? Sianga kuendea mtu mwingine kama matajiri. Awache mimi maskini ya Mungu. Na mimi naopaka Mungu namuuliza unanifanya hii kwa nini? Sasa nitafanya nini? Na uwezi ukikuwa na hii HIV. Watu wanakuongopa kama wewe umbwa. Afadhali wapatie umbwa chakula wakatae kukupatia. Kwa sababu unaweza kuwekea kwa mkono. Ndio upatie huyu mtoto kwa sahani yake usiharibu. Inaniuma sana. Nasema kifo inakuja kwangu kwa nini na mimi maskini. Sasa hii mtoto ana sister yake. Sister yake alikufa. Na sasa anawacho kipovu. Alikuwa anasoma na alikuwa anakamata namba moja. Sasa ilikuwaji akaendea hii mgojo. Ulize, unaweza taka kusaidiwa aje na ule mtu mwenye anakutazama pale? Nataka kusaidiwa na wheelchair. Wanipatie wheelchair na vitu ya kula. Na wakuja hapa kwangu waniwekea dirisha. Tukitaka kuchomo tunachomekea kwa nyumba kwa sababu tuna pahadhu ya kuendea. Yani nyumba haina dirisha. Ina dirisha hata kidogo. Na huko tunakaa. Tunakaa pahali mbaya sana. Si kusafi. Hata nini ile panya inakujanga inaweza kuuma huyu. Naoni. Sasa nitafanya na mla gani? Ule anataka kunisaidia, ananisaidia na vitu yote. Na pampas na groups. Hata pampas na groups wanisaidie. Nguo ni za nani unataka kusaidia? Za huyu, hata zangu. Okay. Siwezi chukulia soso kitu yake, mnaweza nitumia na nitamtolea juu. Ni za huu mtoto. Na mtu akikupigia simu anataka kuongea na shosho. Nitaletea soso, mimi ni baba yake hapa karibu. Okay. So guys, hiyo ndio story ya leo. Mmesikia story shosho, mmeelewa mambo yenye anapitia na mtoto wake hata mnamuona vitu zenye anafanya. So kama uko na uwezo hapo na unaweza mreach out, unaweza msaidia na pampers, gloves, manguo, chakula. Kindly tunaomba umfikie, upige namba ya Jennifer. So guys, thank you so much for your time. Kindly subscribe, like, share the video and leave a comment down there.